Ona tena na furaha kuona mko na nyuso. Sioni mtu amekasirika sana. Ni wale wanaogopa baridi kidogo kidogo, but it is good. Baridi ni mzuri, joto ni mzuri. It is a blessing and it's God's will for us to be here. And I want to thank God because He is special to us. He has given us another opportunity, another time tukuje hapa tuweze kumwabudu. Lakini ningeweza kutaka kusisitiza kwenu, we need to worship God every single minute, every single hour. Do you know why tunashindwa sana sometimes na Waislamu na hizi dini zingine na wachawi pia wanatushinda? Kwa sababu kuna kitu kimoja wanafanya. And I want to thank God because He is special to us. Hallelujah. Kila wakati wako kwenye kile wanakijua. Kama ni muganga utamkuta kwenye madhabahu yake, kila wakati hatokangi kwenye madhabahu yake. Kama ni Muislamu 5 times a day ataenda msikitini. Kisha baadaye atazunguka akiwa na ile rosari yake akiendelea kutamka ni Mungu. But we come to church on Sunday, unaweka Biblia asubuhi, Sunday nyingine haleluya. Kila wakati wako kwenye kile wanakijua. Pagusa vizuri, unakibia kanisa unasema Mungu nibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ukifika kanisani unaanza kumuita Yesu kuja. Hallelujah. That is where we go wrong, because we come to church after 7 days kudemand Yesu kuja. Oka Yesu oka. Which is wrong. Jesus says nilikuwa hospitalini na haukuja kuniona. Yesu anasema nilikuwa jela na haukuja kuniona. The same Jesus anasema nilikuwa na njaa, haukunipatia chakula. So Jesus is not here hapa makanisani. Here we just come to worship a congregation. Tumnakuja pamoja tu tuseme asante kwa vile tumetembea pamoja. But the rest of the 6 days must, hiyo ndio worship time. That is the time you need to be close to God. Every move you make, be with God. Every step you make, God, you mention Jesus. In move, enda mahali kukula, mention Jesus. Kutembea, mention Jesus. Hata ukivaa nguo unamuita huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanavalishwa. Jana niliona hapa mzee mmoja, I cried. Kwa wale ambao tulikuwa na wao jana, jana hawa wazee juzi Saturday ile etakwate fighter prayers. You are ni mchawi. Wewe na ule anaenda kwa mganga hamna tofauti. Return to sender. Kai, kama wewe ni walisa, return to sender. You are finished. Wewe ni mchawi. Kanatiguo. Beatrice, hebu nirushie hiyo bagi. Shika hiyo bagi. Hiyo ya wenyewe. Hiyo ya white. Nirushie. Rusha tu. Rusha. Umenirushia uchawi. Na mimi return to sender. Kwanza nimeshika huyo uchawi. Kwa hivyo mimi ni accomplish. Mimi ni moja wa uchawi. Because when you have the Holy Spirit, uchawi huwezi kukushikilia and you cannot have time ya kuishika. When you are righteous, huwezi kushika dhambi because uchawi ni dhambi. Kwa hivyo umenirushia, rusha tena. Sasa amenirushia uchawi. And because mimi niko na roho ya kiuchawi ndani yangu, that is why nimeushika. Kana unyite rogi. Sasa nikuletee nikwambie hapa kuna vitu chukua. Uniweke pastor, uniweke nitakuja kesho. No, it can't. Not until mimi ni part ya hiyo uchawi. Ndio kwa maana nimeshika. Sasa kwa sababu nimeshika, nina return to sender. Sisi wawili ni wachawi. So, ni wangapi hapo wamewahi kuomba maombi ya return to sender? Inua tu, be genuine. Be genuine tu. Inua tu mkono wa return to sender. Inua tu mkono usiogope. Haujaanguka. Inua tu mkono wa return to sender. Inua tu mkono vizuri. Inua tu mkono vizuri wa return to sender, return to sender, return to sender. Nyinyi wengine hamjai kuwa na return to sender? Hallelujah. God is not man that he should lie. Bwana, na tukasema sisi zote we are clean, then tunasema Mungu amedanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nobody of us here is clean. No one, including me. We are all dirty. That is why we seek the mercy, the hand of God every time. That is why we come to worship God, to kneel down, to seek God. Tunamtafuta. Maana ndio msikiti nani Solomon akajenga hekalu.
na akasema, akamwambia Mungu, wakati watu wako watakapokuja kwa hekalu hii watubu dhambi zao kwa sababu ya zile dhambi wamefanya, Mungu ukiwa mbinguni ukawasikie. Why? Jesus said this, when you pray muwe mkiomba hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako, alafu ufalme wa Mungu fanya nini? Alafu ufanyike wapi? Kama vile unafanyika kule mbinguni. Alafu kwani mmetoka? Sasa tukue Sunday school. Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe kama vile. It is a condition for you to be forgiven. Forgive. It is a condition. It is not a part by the way. It is a condition for you to be forgiven. You must have forgiven. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu aliwafundisha wale wamesoma Kisugu. It is not it is ni pronoun ama ni hiyo ni verb ama ni ngeli. It is a present continuous tense. Bwana Yesu asifiwe sana. Present, that prayer, it is present continuous tense that you consent. Ni kitu continuously. Kwa hivyo maombi ya msamaha ni continuous. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kutafuta Mungu ni continuous. It is not a one off. Si asubuhi Valeria, si asubuhi alafu narusha mkodoro unasema, Baba kumbuka, si ataona jua niko busy leo, Baba nikumbuke. Na unaenda zako. No, it is something that we must do continuously. And for us to come out from what I'm going to teach today, it is a continuity of the last teaching, stagnation. For us to get out of that, that's what I want to teach you today. Ni vipi tunaweza kutoka from the stagnation, because that kind of a prayer has really put people into stagnation. Hallelujah. Hiyo maombi ya kuombea watu, ya kuvunja watu mikono, ya kuvunja watu miguu, ya kufanya mambo ambayo sio mazuri, it has put people down. Hiyo ndio imetuharibu, na hiyo ndio imefanya kanisa ya Mungu inashidwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia kwa hii social media, na ni mimi mmoja nilikuwa natuma hiyo kitu. Nilitumia watu kadhaa, marafiki wangu. Hadi sasa tumeweza kujua wachawi Kenya hii ni wangapi. Sensa imechukuliwa. Tumejua waizi Kenya hii ni wangapi, na tumejua wavutaji wa bagi Kenya hii ni wangapi, na tumejua mapasta ni wangapi. Haleluya. Nilikuwa mmoja wa kutuma hiyo kitu, Mungu anisamehe. Sasa sikujua hata mimi niko included. Nilikuwa nafikiria ni watu wa ODM na kejeli ama watu wa UDA. Lakini sasa niliona wamejua mapasta ni wangapi, wale wa Mwaole walikuwa wangapi? 55,000, si ndio? Ati hao ndio wa Kristo. Tukaambiwa watu wa bagi ni 78,000 kwa sababu ni watu wa Jakoya. Tukaambiwa waizi ni 6 million. 7.1 million kwa sababu ni Ruto. Tukaambiwa wachawi ni ngapi? Ni 6.9 kwa sababu ni wa huyo msee mwingine. Sasa ni sisi wa Kristo, kwa sababu si umeokoka. Si ulituma hiyo ka message? Karo, kalikuja hiyo ka message. Ulitumia mtu. Beatrice, hako ka message kalikuja. Na uka comment. Wewe kalikuja. Ni venye hakakukuja, lakini all of us tuliota ulituma. Na sasa huko kanisani. Yani we all shared. Why? Because we lack the understanding of God. And that's why the Bible inatuambia, seek ye the kingdom and its righteousness. We don't just seek the kingdom. Seek ye the kingdom. Tafuta ufalme wa mbinguni na nini? Na utakatifu wake. Kwa hivyo kitu muhimu hapo si the kingdom, ni utakatifu wa the kingdom. Hallelujah. Because there is a kingdom and kuna utakatifu. Anakwambia there is kingdoms. What is it? There is kingdoms. Everything is a kingdom. Whatever you are doing is a kingdom. The business you have is a kingdom. The family you have is a kingdom. The church, this one is a kingdom. But there is other thing that qualifies what kind of a kingdom that you have.
the righteousness. If you are not righteous according to what the Bible teaches you, then that kingdom does not qualify to be the kingdom of God. It only qualifies to be the kingdom of the devil, because when it is not with God, it is not of God, you are of another thing. Hallelujah. Kama umekuwa ukiomba maombi ya kupiga watu, you don't belong to God, you belong to the other kingdom, yet you come every Sunday and we preach together. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is what has failed us. That is what has made the church, the Pentecostal church, not to succeed. That is what has made the Pentecostal church to be redundant. Tumekuwa confused. Tumekuwa disorganized. We are beaten very easily. We only act. We are firefighters. Wakati kumekuwa na jambo, that is when you pray like you've never prayed again. That is when you mention every verse of the Bible. That is when you mention everything. When you are at peace, unakula manyama na mapochopocho. That is when unasembea wacha huyu mama anatupigia makelele, because you don't understand which kingdom. When you are in a kingdom, you preach about the kingdom. You live the kingdom. You walk the kingdom. You breathe the kingdom. Hallelujah. Because you are in the kingdom. But when you are not in the kingdom, you are part-time kingdom. You will be speaking about the part-time kingdom. Utakuwa ukiongelea mambo ya ufalme huo wakati unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unakutanga wakati wa Januari after December. Watu wengi wanaokokaga Januari after December. Kwa sababu alikula kila kitu December, sasa school fees ndio nakuja kwa pastor nione venye nitapata school fees. Ukitaka kujua wakati sensa ya watu wameokoka, ichukue Januari, sio April. Januari, February. Kwa sababu hapo ndio kajua kanakonga kamewaka vizuri. Kamekuchoma vizuri. Hapo ndio road watu wanafugiago manyumba. Mwezi wa pili manyumba ndio inafugago mpaka mwezi wa tatu. Ndio watu wanamiminika kwa kanisa. Reverend, najua umekuwa ndilo neno ulikuwa ukihubiri, ni mimi ulikuwa ukiniguza. Lakini December nilijaribu kutangaza tukuje kanisani, hakuna hata mmoja alikuja. Na wakati huo, wakati neno ya December ndio niliongelelea kuhusu Januari venye kutakuwa. Neno lako lilikuwa December, halikuwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Now get ready. I want to malizia ile topic ambayo tulianzisha last time. We'll be dealing with the topic after topic. Consolata, I want to see your work. I know you don't like being commanded, but I will command you as long as you are with me. And there is nowhere utaenda mpaka hii kazi tukamilishe. Nataka kuona kazi yako evangelism. I know you are gifted. I want to lift you up as you lift me. No one is full. Hakuna mtu ambaye ni complete. I need Jenga. As much as Jenga needed to come to sit under pastor, I needed him to make me come up. I need Beatrice to come and help me come up. But if I am one man guitar, ni mimi sadaka, ni mimi kuibisha, ni mimi kufanya nini, then the church will not grow. I am thinking of having a church that we can have every branches all over the world. Na mimi ni pastor, mimi ndio asha, mimi ndio security, mimi ndio mutabili, mimi ndio mutabiliwa, mimi ndio kila kitu. It won't work. But to get these people, you must be humbled and be ready. Mkuwe tayari kutumika kuhubiri neno. Mkuwe tayari kutumika katika ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because all of us, you have a calling. Ndio naona I am happy with these people. Now nimejua saa hii, wakati ulikuwa hapa nilikuwa naangalia, nilikuwa nikiomba, because God told me I will show you. Just prepare the team. Just as Consolata amesema kuhusu Jehoshaphat, he was told just prepare the team for me, then leave the rest to me. Now God told me prepare the church, and now God told me I'm going to show you who will be this and who will be this. Nimejua Jega atakuwa kiongoza service ya asubuhi, the first service. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Jega atakuwa akitokosa. Na Beatrice anachukua hiyo ingine ya pili, inaendelea the second service. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejua kuna pastor Alice ambaye who is a teacher. Nimejua Carol is here, who is a teacher. So I know nimekuwa sorted hapo mambo ya walimu. Niko na Consolata, ninajua ni muinjilisti huyu ni muinjilisti, anaweza kuropoka anytime, anaweza kukuvamia anytime. Ni muinjilisti na nampenda. Anakoka mkali kwangu. Kama kuna mtu ambaye kwa mkali ni Consolata, because she wants it the way it is supposed to be. Ukienda kubend, hebu jaribu mupite na era ini moja hivi. Ujaribu ubed.
utajikujua mara moja hivi. And that is the kind of people I want in this church. I don't want sycophants. I don't want watu wanaitangwa sycophant. Wale wanakuja kuniabudu nitakupiga teke. Toka hapa. I want people who can call it the way it is. Bwana Yesu asifiwe sana. Who can say this is wrong and this is how we must, because that person, he is out of stagnation. Ni kutoka ametoka. Kama hajatoka ako kwenye barabara ya kutoka kwenye stagnation. Huyo mtu amejikomboa. Huyo mtu ako na uwezo wa kwenda the other side. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you come every time kama Dennis pale hii kibuyu, unakuta mtu anakuja kuniuliza hii kibuyu kama ni tutoe hapa ama tu, unamwambia toa, anakuuliza tupeleke wapi? Then when you have those people, you are going nowhere. Mtu mpaka anakuuliza nipeleke wapi? You are going nowhere. It is yes, waambie chukua hii. Hivyo tu finish. Wanajua mahali inafaa kukaa. Wanajua time saa 6 ikifika ni ya kufanya ABCD. Immediately tunakuta vitu vinajipanga vizuri. Hallelujah. That is the kind of church I'm praying for. And the things are coming up. Things are coming up. Si ndio Jamila Annette is part of our media team. Mwenye ambao utakuwa na yeye permanently na wengine wengi kama kina Dennis Mkikondiro. We are separating media ya church na hiyo media nyingine, so that we can have a permanent media for the church and a permanent media for the other things. Ndio tusiwe because we are moving very fast. We are moving very soon. Tunaanza sasa mtaratara, kwa sababu now I have a team that I can rely. Sasa najua hata nikipata ticket ya kwenda South Africa kuhubiri, Jega yuko na sina wasiwasi ati kanisa itafanya. Najua Beatrice atakuwa, sina wasiwasi, because the fear will only if myself am not liberated. Mimi nikikosa kuwa liberated in this church, mimi kiongozi wenu, basi kanisa hakuna mahali itaenda, because nitakuwa nikienda nikifikiria Jeka sitanipidulia kanisa, sitapasua kanisa, nani fulani sitafanya, because myself, mimi mwenyewe ni kigugumizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpikie Consolata makofi. She's a good lady. But I want to see a Consolata, a real Consolata. Watch a side show. Organize your team. I want to meet your team, your evangelism. I want to meet them. Ule wa youth, she's not with us ako Nakuru, but she has already done her work. Hata wameingia kesha. Wanakona kesha Tuesday. Walikuwa wangapi youth walikuwa kesha? Inua mkono juu. Wale walikuwa kesha, you see? Cool. Hata wewe ulikuwa kesha ya youth? Umerudi kwa nafasi ya yule mzee? Yeah, that's good. On Tuesday I'll come. Nataka nitawaombea. Nitakuja hiyo kesha, nikae na nyinyi 1 hour, niwaombea alafu niende. Bwana Yesu asifiwe sana. So I want also to see evangelists. Watu wako kwenye department ya evangelism, I want to know when you will be coming for kesha. And when you will be going Heaven's Gate, Katoloni, munaenda as a team. Munaomba, because evangelism ni vita. But you must build a team. Jehoshaphat was told to build a team to praise God, and God did it. Hallelujah. So therefore, last time we were going through the stagnation, the spirit of stagnation. Now we looked at tukaona kuna so many things. The spirit of stagnation is a spirit that makes you or kills you slowly, and it makes you not know where you are going. Yani inakufanya tu unakaa hapo, inakuweka kwenye comfort, unaishi kwenye shida na matatizo, lakini haujui kama hiyo is a stagnation. Bwana Yesu asifiwe sana. Most of us tulikuja tukaangalia tukaona we are living in stagnation. You are a pastor, but your church has stagnated. You are a farmer, but your farm has stagnated. You are a businessman, and your business has stagnated. You are whatever that you think you are, but you have stagnated. You are not making any single progress. Hakuna kusonga, unasonga. Mahali ulikuwa, hapo ndio uko, hapo ndio utakuwa next year. Na unasema gayaliogete? Ini hakuna Mungu wa namna hiyo. Hakuna Mungu kwa kiti ambaye haukui. Ukiona miaka yako, si jana last year ulikuwa 20 years, sasa uko 22 years. Meaning mwili inaendelea kukua. Lakini ukiangalia status yako haipelekani na miaka yako, but there is something wrong in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana. As you are changing the years, as you are coming from 20 years to 21 years, you must show a report. This is what I was last year. This is what I want. Because on December 29, you made that fast. You made a declaration that this is what I want. So you must produce a report on December 31st next year to show this is what I need. And you praise it before God. Umwambie, this is God. This is what you've done. This is what I pray that you give me. I have achieved. Now God, I need more responsibility. Assign me more so that I can be. Because God is watching over you. God is looking. Anatuangalia akiwa binguni. What? Yes, alikupatia hiyo kasi ndogo ya matuda ya kuuza. Alikupatia capital ya 500. What did you do with the 500? Alikupatia responsibility ya kuja hapa kucheza keyboard. What did you do? Ulikuja tu kucheza keyboard ama ulikuja pia kucheza keyboard? Unahangaisha watu ama unafanya nini? What did you do with an assignment alikupatia? Alikupatia wazee kama hawa. What did you do with them? Because we prayed that God atuletee wazee kama hawa kanisani. Because not many churches these people are invited. Not so many people. Ukienda kanisa mingi hawa watu hatakikani kwa sababu ni masubua. Kwa sababu atakuomba fare, sababu atakalia kiti ambayo kuna yule anatoaga pesa mingi amekalia na uwezi kwenda kumtoa. Kwa hiyo hawatakikani sana kanisani. But we prayed tukiwa hapa. Nikaambia Mungu niletee wazee. Because I'm praying nikuwe na wazee 10,000 wa 70 years and above wenye nitakuwa nikipatia chakula from my pocket, not from others pocket, from my pocket. Praise be the name of God. Because I know there is anointing associated with these people. There is a blessing associated with these people. There is a move that God will create in your life because of these people. You touch them, you get more. You touch them, they release a blessing. These are kind of people that will just speak a word. They don't need to pray to you. They need us to say ubarikiwe, and that is the end of it. You start seeing blessing coming. Zinatanza kuteremuka. With these people you go far. With these people you have a sense of responsibility. Hallelujah. But when you kuna vijana wengi kanisani ukiongea kama sasa nikisikia hallelujah amen unaruka juu hakuna hata kukaa chini, then you are in a church of noise making. Hallelujah. Na msirudi kupatia msema microphone ina waya. Anakuja anaanza haifanyi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana kubariki sana. Gaya korathi na agotorie. Yes, good. Hallelujah. Sasa tuende haraka. You can tulikuwa tunasoma kuhusu stagnation, then we saw tuliangalia tukaona the top 7 causes of stagnation. Sitarudia sana, let me mention very fast kwa sababu kuna wale hawakuwa. Then we go to the how you can come out of stagnation. Lack of goals, that's number 1 that causes you to be in stagnation. Living a vague life which is without a career. Number 2 we saw it is waiting to be noticed. Wale watu wanapenda sana kukaa tu ndio aonwe. Naona kama wale watu wanataka tu aonwe. Watajua mimi. Unajua mimi nachezanga keyboard lakini nataka tu nikae huko nyuma. Wataniona tu. That's a spirit of stagnation. You need to come forward. If you know you have something that you need to do hapa kanisani, don't sit there. Just come front. Tell us, this is what God has put in me. And once you have that in you, God, once it comes out, it helps you. Kwa hivyo watatu ni having high timeline expectation. When you expect too much and ukijiangalia, you don't belong there. Unasema by December nataka nikuwe na bilioni 5 na hata saa hii hakuna chakula kwa meza. Nyumba imefugwa unakaa nje, then you are not right. You must start from somewhere. When we started this church, some people wanted to kuchukua hall nyingine hapa kubwa ya watu 1000. Nikamwambia no, we can't go there. Let's go hapa. Mungu akatuambia tukuje hapa because God told me I'm going to grow you. So when you hear from God that God is going to grow you, jifanye bego. Uende kwa mchaga ukufe, umwagiliwe maji ukuja juu. Lakini kama anakuambia God has grown you, you are already mature, that is when you go for those bigger things. But you listen to God. Akwambia ile statement umesikia amekwambia I'm going to grow you, ujue lazima utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utafanya nini? Lazima utakufa, urushwe kwa nini?
kwa mchaga, umwagiliwe maji, ufufuke tena, ukuje ukiwa nini? Bego. So it is very important to hear what statement God said to you. If God said, I'm going to bless you, interpret that statement in that line. If God said, I'm going to grow you from one glory to another, you will start from zero. From scratch. Bwana Yesu asifiwe sana. That's when they say you have to die first for you to be resurrected. Hallelujah. So we saw that, and then we saw something that is called number 4, we saw it is not having. Tuliona ni kwamba not having the definite measures of success. If you want to succeed, lazima ukuwe na kiwango, ujiwekee useme this is what I want to achieve. Hivi ndivyo nataka kukua. Lakini kama hauna kitu ya kupima, ya kuangalia, hapa ndio nilianza, hapa ndio niko, nimeenda hapa, basi wewe hauko. You are stagnated. You must have a comparison. This is what I was. Mimi sikuwa navaa suti, lakini sasa navaa kasweta kazuri. Mimi sikuwa na kiatu mzuri, sasa niko na slippers na niko na kiatu kingine moja ya kubadilisha. That is how you make measures. You know, unaweka viwango vyako. Sasa mimi najua tunaigia crusade, mega fest crusades tunaigia kwa sababu tuko na watu ambao simeona. Nimetayarisha group, nimeambia Kosorota, I want to meet you with your group. Why? I want to prepare them. Niwaambie, this is my vision. Well, this is my vision that I have, that God has shown me. So I will release it to kina Kosorata. Ndio nao Kosorata wafanya nini? Wa interpret venye Mungu anataka. Me, I am the bearer. Mimi ndio niko nayo maono, lakini interpretation sio yangu, iko na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are the measures that you make in your life. Number 5, naenda haraka kwa sababu naona time sio haiko pamoja na mimi. And number 5 is having negative mindset. When you are always ni kuonewa, always ni kunyaganywa, always mimi ni mgonjwa, always mimi sitaweza. When you have a negative mindset, it sets you back. It rolls you back. You can't succeed. You can't become. But you must have a positive, irrespective, ile situation huko, mahali huko, irrespective kila kitu kimekukataa, irrespective every point, everything is talking against you, you must have a positive mindset. Go campaign and God will prove you right. Hallelujah. And number 6 is having outdated skills. Yaani venye ulifanya miaka 20 ndivyo nataka tufanye. Venye kanisa ya kina Ares ya miaka 35 ndivyo nataka tufanye hapa. Hapana, we must go changing. Bwana asifiwe sana. We must go changing. We must bring new ideas, bring new things in us. We have new skills on how to approach. Youth wa miaka yetu, sio youth wa sasa. Ati sasa uanze kuweka kwa kakorido kamoja pale, ugabie laleni chini uwachape viboko, watashikana, watakunyorosa na magumi ama wakupige na mawe. So you must find an approach. How can you approach them? How can you change their ideas? How can you wako na idea nyingi, lakini nyingi unaona ni za kiushetani, zinakupeleka kwa shetani. How can you turn those ideas, uzitengeneze vizuri, zimsifu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza kuja useme huyu msee, huyu na manywele yake, hii ni mkora. Lakini angalia, hii nywele ikitengenezwa mzuri, unaona inakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamevugua saruni kwa sababu ya nini? Kuna mtu anakula, kuna mtu analipua school fees. Sasa nikisema hawa wote wanyoe hizi, hawa wanyoe wao wako na madredi, kuna mtu atafuga duka. Nimesaidia ama nimeharibu? Nimeharibu. So we must be able to understand how hizi old school things tuweze kuharibu, tuondoe. Number 7 ambayo ilikuwa ya mwisho ni lack of growth opportunities. When you don't create opportunities for growth, you will remain where you are. Duka haita kukuja ati kwa sababu ulikuwa na kakioski pale. Sasa kajua imekuja ibomoe. Sasa utakuwa hapo ukilia ukisema serikali saidia. Serikali oye, sisi tulibomolewa. Hivyo ndio twale moyo wako, tulikuwa korokosha, sisi ndio tulibomolewa nyumba. Ade huko hapo tu utakufa hapo. Utakuliwa na mosquito mpaka ukufe. Have growth opportunities. Just try to implement. Jaribu hii, ukiona haifanyi enda kwa hii, ukiona haifanyi enda kwa hii, ukienda haifanyi enda kwa hii. When you have growth opportunities, you create them, then God will come and perfect you. Mungu anakuja, anaona. Nani alichimba vizima? Ni zikiziko zikikaa mbaya. Ni Ni Isaka.
Kama angekufa moyo na ile kimoja, si dunia yake ingekufa, mambo yake ingeishia hapo. But there is one thing he did. Hii ilipokataa alienda to the next, hii ilipokataa alienda to the next, hii ilipokataa alienda to the next. That is why you see always me, utanikuta kwa furniture, ikikataa naruka naingia kwa studio, ikikataa naruka naingia kwa maharagwe, ikikataa naruka naenda hivi naenda mpaka nishike ile yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because God sometimes will cause you to want to see whether utafaulu, kama utang'ang'ania. Ufalme wa mbinguni si wa kupatianwa. Ufalme wa mbinguni ni wa kuchukuliwa kiagufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima ujitume ndio upate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe I'm here, I'm highly anointed, I'm a prophetess, I'm a prophet of God, I'm highly anointed. I think you can see I'm highly anointed. Oh, utabaki hapo na highly anointed. Go out there, tell people what God is saying, tell people what God wants, then they will see the fruits. People are waiting to see the fruits, not the plant. Wanataka waone mwezao, wanataka wakuone venye umezaa, ni nini umezaa. Kwa sababu yes, you can be a prophet of the doom. Yes, unaweza kuwa highly anointed, lakini wakati wa kuzaa tunyoka tuanze kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Those are seven hindrances that cause stagnation. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tusome kitabu cha 2 Timothy ndio tuingie how to break the stagnation in your life. So many of us here, we have been into stagnation. We have been trying every move. Tukienda hivi, hii inakwama hivi. Tukienda hivi, inaharibika. And tumeteseka sana. Watu wengi hapa, everybody can look at your face and I can see the signs of dejections because you've tried. Umejaribu kuweka kazi hii, imekwama. Ulijaribu kuanzisha huduma, ikakwama. Ulijaribu ndoa, ikakwama. Ulijaribu this, ikakwama. But how do we? Kwa sababu mzee kama huyu ukimuuliza, angetaka kuwa na mashamba kama Kenyatta. Kwa sababu walikuwa na Kenyatta, wakati huo Kenyatta akinyakua mashamba, si walikuwepo? Sasa kuna mwingine tulisoma na wewe shule moja, mimi naendesha, mimi niko na factory yangu na wewe umekuja kuomba kazi kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda kwa hesabu wewe ndio ulikuwa unanionyeshaga, mimi ndio naangalia venye unafanya hesabu, una nini? Ninaibia yako. Lakini mimi nimefungua factory, wewe umekuja kuomba kazi ya kufanya hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo why do we have this and how can we come out? Tusome kitabu cha tutaenda leo mbio marathon 2 Timothy verse 3 1 to 17, lakini I'm just going to read just a few lines, then itatupeleka to understand. But understand this, that in the last days there will come these kind of difficulties. People will be lovers of self, will be lovers of money, will be arrogant, will be all over. And these people, as they will be there, this is a direction of giving us a hint. He was giving us a hint of what kind of life that we are going to have. What kind of stagnation are we going to face? What kind of challenges of life that we are going to face? Praise be the name of God. It is the book of 2 Timothy chapter number 3 from verse 1 inasema, but know this, that in the last days perilous time will come. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemous, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanders, without self-control, brutal, despisers of good, traitors. They will be traitors. They will be headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than of lovers of God, having forms of form of godliness, but denying its power. And from such people turn away. For of this sort of those who creep into the household and make captives of gullible women, loaded down with sins, led away by various lusts. You see, the Bible is talking about the kind of people that we were to become. The kind of people who will not be able to understand the will of God in our life.
because he's talking about people who are lust, people who are lovers of themselves, people who are slanders, people who are traitors, people who are confused. And we will live a confused life. A life that will make us not concentrate to what we are supposed to be. A life that will make us not move to the direction of God. Because when you become a slander, you become a person that fights others. When you become a traitor will try to kill somebody. A traitor will come to bring somebody down. A traitor will come trying to do something that is of no good to God. Therefore, the writer was pushing us towards understanding what kind of a generation that is about to come. What kind of a people that are building up. Ni watu wa aina gani ambao wanakuja? Ni watu wa aina gani ambao tutakuja kukua? Watu ambao katika mind zetu we are off. Sisi ni watu ambao tunafikirianga uovu. Ukaniona natembea na huyu mwanamke unasema kuna kitu wanapanga. Ukaniona nazungumza nikifungua tu kinywa changu, you must find something negative about me. That is indication you are completely stagnated. You don't see anything positive from any person. You don't see anything positive from any business. You don't see anything positive from any pastor. That you know every pastors are useless to you. They are useless because somebody somewhere alifanya mambo ya ukakasirika. Does not mean alikuwa hapo forever ama alikufia hapo kifanya mambo ya kukasirisha. I might have offended you today, but tomorrow I'm not going to offend you. I might have said words today that are going to offend you, but my tomorrow will be different. I'm not stagnated. I'm not seated there for the next negative word for you. Just pray for me. Kama kuna kitu niliongea mbaya, kama kuna kitu nilisema ambayo sio mzuri, wacha kunikashifu. Don't fight me. Pray for me so that tomorrow I can produce something that is good. Hallelujah. That tomorrow the Holy Spirit will use me for another cause. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what Timothy was trying to tell us, that we will have that kind of people that will be so negative and will cause the whole world to stagnate. That is now we see. Kenya, now we are being reminded that the revival is here. This thing was prophesied long time ago. Wakati Bongi alianza kukuja mara ya kwanza, he spoke about the revival. Wakati Benihini alikuja, he spoke about the revival. Wakati Joanita Bainam alikuja, they spoke about the revival. All the great men of God, when they came here, they spoke about the revival. Until when it is now here, iko katikati yetu, we are still confused. And the Nigerians are coming to remind us. Hallelujah. All Nigerians wamekuja, wameaguka kila mahali. Huyo anakuwa Joshua Solomon alikuwa, Adeyebo alikuwa, ule mwingine Johnson Suleiman amenasikia ameingia Kenya saa hii. Because of what? They have seen what we are not seeing because we are busy fighting huyu, doing this. Kanisa yangu ni kubwa, kanisa yangu iko na watu wengi, kanisa yangu inafanya. And that is when you hear somebody saying mimi, when you become mimi nilifanya, kama si mimi, kama si kukua, kama singesema, that is a stagnated man. Yeye ni mtu amekufa. He's not only stagnated but a dead person walking. Spiritually you are out. When you talk of God, everything that you mention, had it not for God, then you know this person anako. Had it not for God that helped me to do this. Hallelujah. You will not have time. When you have every single moment of you with God, that everything that is happening in your life is godly, then God will refill you. You must find a space. Not just a space. You must find an agenda of God in you. In whatever you say should be an agenda of God. Wherever you go, lazima ikuwe ni agenda. Kutembea kwako ikuwe ni agenda ya Mungu. Kuomba kwako ni agenda ya Mungu. Kuja kanisani ni agenda ya Mungu. Kazi unaofanya iwe ni agenda. It must be an agenda for God. Whatever kind of thing you do, chochote ambacho unakifanya, agenda ya Mungu ipatikane hapo ndani. Then you will have given God space to use you, to magnify you. Because God will want to magnify himself through you. But when there is no agenda of what you are doing, the agenda of God on what you are doing, that you want to say kanisa yangu ni kubwa, niko na magari, mimi kanisa yetu we are rich, then there is no agenda of God there. It is your agenda that you want us to follow. Then God will not use you. God will use you. You will go for a short time, then the next moment unaanza kuulizwa, ile kanisa ulikuwa unatuambia ilienda wapi? Ile biashara ulikuwa unazungumza kubwa ilienda wapi? Ile dua yako ulikuwa unaliga nao kubwa ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ambacho tunafanya in life must be in line with the agenda ya Mungu.
Everything you do, hata hiyo simu yako umenunua, isikuwe ni simu ya biashara ya mambo yako, iwe ni simu ambayo agenda ya Mungu itapatikana hapo. Ile kazi yako unafanya, kama ni ya nyumbani ama ni ya biashara, lazima inside that business the agenda of God must be found. That is why David was a bad boy. David was a bad boy who was doing every evil, but God said he's a man after my heart. Because after akifanya maovu, his moves everywhere he went, the agenda of God was first. Whatever he did, the agenda of God was first. Yes, alifanya vitu vibaya, lakini agenda ya Mungu ndio ilipatikana kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. So try as much as possible to find that every dressing yako, let the agenda of God be found in your dressing. Whatever you release, let the agenda of God be found in whatever you are doing. Mahali kazi unafanya, hata kama umeajiriwa na Muhindi, let the agenda of God be found katika hiyo kazi. Utendaji wako wa kazi, Mungu aonekane, Mungu wako aweze kuonekana, ajidhihirishe. That is when you know you are out of stagnation. That is when you know you are God. Iriri ni Mungu. In the book of Jeremiah 29 verse 13, you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Hallelujah. It is not with a half of your heart. It is not with a percentage of your heart. Anasema utanitafuta kwa moyo wako wote na utanipata. Ni kwa moyo wako wote. Meaning the agenda of God is in you, in every move that you do. Moyo wako ni kumaanisha chochote unachokiona mbele yako, lolote unalolifanya, nawe mahali popote unapoenda, ni Mungu anatangulishwa. Ni kila kitu katika biashara, katika kazi kama hii, katika kila kitu ambacho nakifanya, madhabahu kama hii, it is God. We are searching God with all our heart. When you search God with all your heart, then you will never go wrong. God will always be there. Ukimtanguliza Mungu, basi unamwambia Jehoshaphat, because Jehoshaphat moyo wake ulifanya nini? Ulifadhaika, alishikwa na kauoga, alishikwa na kitu ambacho kilimuonyesha ni kama tutamalizwa, kwa sababu alijua wa Moabi, alijua hawa watu wote, they are strong people, they are powerful people. The enemies that wamekuzunguka, they are strong, they are powerful. You cannot defeat them. You can never be able. Shetani huwezi kumshinda. Huwezi shinda Shetani without God. Shetani alikuwa biguni, ni kuteremshwa, aliteremshwa hapa na anaishi hapa na anakuona na humuoni. But with God, that's Jehoshaphat alimjua, akajua wa Moabi ni wakali, akajua hao wengine ni wakali, ni watu prepared, ni watu wako na silaha, ni watu wako na nguvu. But what did he do? He consulted God. Hallelujah. When David bibi yake alichukuliwa, watoto wakachukuliwa, kila kitu kikaenda, he went and akaingia ndani ya hekalu kanyumba kake kamaombi, akavaa ephod, akavaa ile nguo ya kimaombi, akauliza Mungu, should I go? Bwana Yesu asifiwe sana. Should I go? Meaning that every move of David was godly. He consulted God. He asked God, what should I do? Niende wapi? Unakuwa mjiga hapa duniani, unalete werefu ya Mungu, anachukua your standard. Then when you have that standard of God controlling you, it means that you are a super man. A man that is not an ordinary man. You become supernatural because you have invited the supernatural to operate in you. Bwana Yesu asifiwe sana. When you have the supernatural operating you, you have the power of God working through you. And whatever you do, whatever you proclaim, jambo lolote utakalolifanya ama kulizungumza linatendeka. Ndio uliona Yesu alikuwa mchana, hakuna mahali nimesoma Biblia aliombea watu. Hakuna. Mimi sijai kuona Yesu akiomba, lakini Yesu alikuwa anakuta mwanamke anamwaga damu, anamwambia dhambi zako zimesamehewa. Anakuta mtu mwingine anamwambia kuja kefare yako, ondoka, umefanya nini? Umefunguliwa. Why? Because he was walking in the supernatural. Because every kulala kwake hakuwa nalala, alikuwa naenda milimani kutafuta nani? Kutafuta Mungu. His doings, he is everything. The disciples wakakuja wakamwambia Yesu ya kwamba ambia hawa watu waende, maana kunaenda kukua na giza na hatuna chakula na hatuna mahali hawa watu watarara. Wao waliona tusamaki tule tuwili, wakaona sasa hii tutakula na mdosi yetu na tutashiba. Sasa hawa wengine watafanya nini? Lakini Yesu aliona samaki akaona Mungu, alipoona mkate akaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because the agenda of God, when you put the agenda of God in everything that you do,
You'll be magnified. You'll be lifted up. And you will be vindicated from anything that they talk about you. Kama wamekusengenya, kama wamekupiga, kama wamekudharau, God for sure will vindicate you because umefaulu kuweka Mungu katika agenda ya maisha yako. Put God in the agenda of everything you do. Hata kuenda choo, put God in that agenda. Kuna watu wanaigiaga choo, unasikia choo iliboromoka na akaenda na akakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaenda bathroom wanatidiroka, wanaaguka, unasikia spinal cord ilivunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatoka hapa naendesha gari tu kuendesha, unamkuta kwa jamu venye gari lisimama, alikaukia huko. Why? Because you need in every move you make, unaweka agenda ya Mungu. When you decide, when you find everything, hakuna kitu utafanya bila kutaja Mungu, bali ujue unatembea kwenye direction mzuri. In Psalms 42, have the hunger, 42 verse 1, kuwa na that hunger and thirst. Ukuwe na hunger and thirst, yani kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Wakati utasikia uko na kiu, unasikia kuna conference mahali unakimbia, unasikia kuna watu wanaombea taifa unakimbia, unasikia kuna mahali kuna kesha you are there, unasikia tunaenda kusaidia wazee kama hawa kule chakula, unako na shilingi yako 10 unatoa. That is when you have the hunger, ngaragu, hunger ya kumtafuta Mungu. Wakati utakuwa na hiyo hanga na konyotera, yani konyota na Kisungu ni nini? Thirst. Kukuwa na hiyo thirst, kukuwa unataka tu, unasikia una kiu ya kumtafuta Mungu, then you are coming out of stagnation. Lakini when you don't have time with God, when you don't have arrangement in your life, there is no arrangement hata moja ya how to approach God, how to walk with God, how to move to do God, how to talk God, how to live God, then there is something wrong with you. You are in the stagnation. For the sake of your family members, don't give up. You must not give up. For the sake of your ministry, don't give up. For the sake of your business, don't give up. For the sake of what you are doing, don't give up. And you can only fail to give up if God is with you. If whatever you did or whatever you are doing, it is God in control. You never lose hope when you have God. You never lose hope. Hauwezi kukufa moyo kama uko na Mungu. Lakini kama hauna Mungu, that is when you find so many people give up. And many people kiangalia, all of us hapa, tulikufa moyo when we were about karibu kwa murago. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulifika karibu na murago, ndio moyo wetu ulikufa. Tukaona ni kama kuna murago ingine ya chuma. Kumbe kile kimurago uliona ni kimurago kia bao, lakini kimepakwa rangi ya silver, ukaona kama ni chuma. Sasa ukasema hii kama nimevuja hili ya mabao na nimechoka hivi, ni ya mabati hii ya chuma. Sasa unarudi nyuma. Ukikuja kusikia ilikuwa ni karatasi, murago imekuwa laminated na karatasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Most of us, we have failed at the door. Karibu na murago tu. When you are about to crack it, when you are about to get in, when you are about to get inside, that is when we failed. Why? Because when we began the journey, we never began with God. When we began the journey, at some time tulianza na Mungu, lakini baraka zilipo kwanza kuingia, ukaona mtu anatoka. Kuna watu wanakuaga hapa, wanakuja tunaabudu asubuhi, saa 12 ndio wanakuaga kwa murago hapa, wananipigia, "Pastor, hujafika." Saa 7 wako hapa, "Pastor, leo hakuna rajawa." Jioni, "Pastor, hakuna evening service." Lakini hiyo maombi inakuwa maombi moto. Alafu all of a sudden anaenda anacheza hii shabiki wote, anapata milioni 100. Sasa kutoka hapo unasikia pastor anasema, "Pastor, nimeona nikutumie ka M-Pesa kwa sababu niko busy na kibia mahali, lakini tutatafutana tu, nitogosharania." Bwana unamkumbusha na hii maombi ya asubuhi, "Yeah, Pastor Debisi. Sasa niko busy. Wacha nikibie, niko nafika Nakuru nikibie." Because the agenda was not God. When you had the agenda, the first thing you will do, you'll come back to God and ask God, "How do I use this? Hii pesa nitaitumiaje? Hii kazi ambayo umenipatia nitafanyaje nayo? What will I do? How am I going?" When you allow God to become your manager, you allow God to become your supervisor, you allow God to become your accountant, when he has given you, then that is when you are going to succeed. When you allow a ministry like this one, that God to come and bring the people that he wants for the services, for the church, then that is when you know that you are with God. But if I go around picking my friends or calling people from somewhere because I know them, then that is not the agenda I'm building for God. I'm building my own agenda. And that one is bound to fail. Hallelujah. He is bound to do what? He is bound to fail.
Within you there is a spirit that is greater than whatever is around you. Greater he is that who is in me. That is the book of John, 1 John verse 4. That greater, you must make who should be in you to be greater. Bwana Yesu asifiwe sana. You must have a higher spirit. Spirit ambayo iko juu. You determined. Unajua uko katikati ya mawimbi. Unajua uko katikati ya shida. Unajua hapa pande huu ni lion. Pande huu ni machita. Ukipanda pande huu kuna nyoka. Ukienda pande huu kuna shimo. You must have the high spirit. Unajua I'm going to come out of this. I'm not going to die, but I'm going to stand. Nitashinda. Licha ya kuwa kuna ugumu umenizunguka, I'm going to make it. You must have the high spirit determined. That is the book of 1 John 4 verse 4. And you will continue reading down there and you will see what God has said about it. The spirit of stagnation is a stubborn spirit. It does not disappear on its own. You have to pray aggressively to get out of it. The spirit of stagnation, just the way I told you last time, it is a spirit, a very stubborn spirit. You have to pray. It doesn't matter umeokoka. It doesn't matter where ni pastor. It doesn't matter where ni preacher. It doesn't matter who you are. It is a stubborn spirit. Ni spirit ambayo haiwezi, haitoki. You need to pray and pray and pray and pray without ceasing. Praise be the name of God. As you pray, God will hear and will end it. Will end the stagnation. There is the book of Deuteronomy. I don't remember. God had to remind them, you have stayed here for a long time. You have stayed here. Somebody, if you remember it, you remind me about that book. It is in the book of Deuteronomy. It is talking, Deuteronomy 1 verse 6. It says, the Lord our God said to us in Horeb, you have stayed long enough at this mountain. Turn and take your journey and go to the hill country of the Amorite, to all their neighbors, the Araba in the hill country, and the lowland, and the Negev, and by the sea coast, in the land of the Canaanite, and in Lebanon, as far as the great river, the river Euphrates. It is God who had come. It's God that came to remind them, to tell them, mumekaa hapa sana. Kuna watu mumekaa kwa mama zenu sana na baba zenu. Kuna watu mumekaa kwenye kabiashara kamoja. Ati because hiyo ndio ulikuta baba yako akifanya, umekwamilia hapo. Hiyo kabiashara ndio ulikuta ati ni ka generation, ni kabiashara ka familia. Ati kwa sababu hii kazi ni Mungu alinipatia. Yes, ni Mungu alikupatia wakati huo. Sasa alikupatia ukanyage ndio uende to the next level. Mwambie mwenzako, I want to move to the next level. Nataka kuenda to the next level. This job is, yes, it came from God, but I am not forced. I'm not permanent here. I'm supposed to move to the next level. Hallelujah. So God spoke to them and told them, mumekaa hapa for too long. I want to speak to you. I'm prophesying to somebody here today that the position ambayo uko sasa umeikaa for too long. Get out of it and seek the will of God, of the next move of God in your life, because God has given you very many chances. You move forward. Don't stuck to what you have now. Don't sit on what you have now. That was given to you for that particular time. Now God has given you a permission. Move on, because God is telling you, you have sat here for too long. Hallelujah. Hiyo maombi umekuwa ukiomba, wachana nayo sasa. Badilisha maombi kama Hana. Hannah had to be reminded that God is not looking for a baby. Already God had so many babies. Had so many children were there. Mungu hakuwa anatafuta mtoto kutoka kwa Hana, alikuwa anatafuta nabii. Naye Hana alikuwa naomba mtoto, naye Mungu alikuwa anatafuta nabii. Wakati Hana alibadilisha maombi ya kutafuta nabii, akamwambia Mungu, nitafutie, nipatie mtoto na mimi nitakurudishia. Mungu akajua mama ameelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akajua mama, because there are people who are carrying wombs. Kuna watu wako na mimba ambazo hamuziombei, ziko zinaongojea for that connecting word. Kuna watu ni manabii hapa, they are just God is waiting for that connecting word ya kuelewa why you've been called. The day you understand why you've been called, you move forward.
you will succeed. But as much as you are there, utakaa kwa hako kabiashara kako, utakaa kwa hiyo familia yako, utakaa kwa hizo vitu unafanya, but you will not succeed. That kuto succeed does not mean that God is not with you. God will be using you. Utatoa unabii tu, na unabii yako inakuwa ni accurate, lakini ukirudi nyumbani mpaka kiberiti hauna. Hapo ndio unajaribu kuweka ile unabii ulitolea ule mama akanunua gari. Unaitisha unabii, kiberiti moto ijiakishe, inakata kuwaka. I speak to you fire. Amuka waka, nipike getheri. Unakuta kuni tu zimekuangalia hivi. Lakini ulikuja ukanitabiria kanisa yako itakuwa kubwa, magari zitapaki hapa, na kweli zilipaki. Lakini ukirudi kwako hata kiberiti, chakula ni kuomba unapatiwa na maneiba. That is a spirit of, does not mean, yani kuwa na mkuu umeokoka does not mean stagnation haitakukamata. Itakukamata. Na ikikukamata inakuleteaga mahaibu, masigino ya aibu, kila kitu. Every move you make. Na inahakikishaga ni wakati ule tu umekuwa in the holiness, umekuwa mahali patakatifu, umekuwa kwenye maombi, umekuwa kwenye mahali yani Mungu alionekana. Sasa hiyo ndio spirit hiyo inakujaga na kuambia, ulituacha tu hapa kwa barabara na tumekugojea tuende home. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo ndio unasikia karipoti kasimu, unaambiwa maneno mengine. Unasema, devil you are a liar. There is no devil there who is a liar. You are the one who is a liar. Get out of there. That is what the Bible is saying. That ondoka mahali hapo. The Lord our God said to us in Herod, you have said long enough. Consolata, you have said long enough. That is what they are saying. Get out of that position you are in. Get out of that thinking that you have now. Hiyo thinking yako ibadilishe sasa. Hiyo maono yako ya zamani ibadilishe. Hiyo idea yako ya zamani ibadilishe. You have said for long time. God wants, alikuwa amekupatia kwa sababu alitaka ukaekae hapo, atayarishe ground pale pengine. Kwa hivyo ondoka, nenda kule. Wacha kuangalia kanyumba kako kamawe. Wacha kuangalia kagari kako. Wacha kuangalia the comfort of the job that you have. Get out and go seek another alternative. There is a way. There is a way. God will create a way in the desert where there is no way. God will cause water. Hallelujah. God will cause water to spring up where there in the middle of the desert, and the water will not spring up until you fike. Hallelujah. Praise be the name of God. Huyo unabii haikutabiriwa mawe. Hiyo unabii haikuambiwa watu wa mawe. I will cause the way where there is no way. Atatengeneza barabara ukianza safari ndio upate mahali pa kupita. Atachimbua maji ukifika hapo wakati utakuwa thirsty ndio atakutengeneza maji iko pale. Lakini hata tengeneza maji, atengeneza barabara, alafu ende kwa konsolata kwa nyumba. Kaso. No, you have to start your journey. You have to start prophesying to yourself. You have to start doing it yourself. Lazima uanze kujitabiria. I am a millionaire. Ndio million ianze kujicount. The day you say I'm going to succeed, success inaanza kujipanga. The day you say I'm going to win, victory inaanza kujipanga. You must prophesy, and you can not prophesy and sit down. You prophesy and start moving. You prophesy and start walking towards the direction of the prophecy, towards the direction of success, towards the direction of victory. You will not sit there. You will start moving for God to perfect His will in you. There will be no way if you are not walking. He will not create a way. He will not spring up water if you are just seated in your house. You must get into the desert. You lazima uende kwenye desert na upate kiu. Ndio upate maombi ya kuomba maji. Lazima kiu kwanza ikukamate mpaka ufikirie kukunywa makojo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So you must have that pain of going there. You must bear the pain of being there. You must bear the pain of the ministry. You must bear the pain of the business. You must bear the pain of marriage. You must bear the pain of what you want God to do for you. You must be inside it. God will only do something while you are inside. Hawezi kufanya kitu ukiwa nje. Lazima uingie jani. God is not si pampa, hana pampas. Hawezi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Therefore, there are kind of dreams that will come to you.
for you to be able to know that this is really this kind of dreams. I want to show you a few of them before I finish, because time has also gone. Dreams of stagnation. These kind of dreams are the dreams of stagnation. Dream about the village. Wakati unako kwako, lakini kuota uko Nairobi, lakini unaota ukiwa Keshagi, kale kanyumba kanyasi, kale kashosho. Ukiweka kuni pamoja huko ndani na gedhari mnapika, na ile nyugu ilikuwa imepasuka pasuka, ujue you are stagnated. It's a direction, umerudishwa huko to the spirit of poverty. Hizo dream ukianza kuota dream umerudi kwenye shule ulikuwa unasomea ya huko kitabu ukiwa nursery school na huko university, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia kunaota unakuwa kiota mambo ambayo yalipita. About dreaming about former schools, writing examination, unakuta umemaliza. Kuna wakati ulikuwa na dream ya ukiwa university, but now what you are dreaming now, unafanya examination ukiwa nursery. Kuna kitu, something went wrong. Completely in stagnation, you are dying. Hallelujah. Then when you have another dream, climbing mountains without success, unajaribu kupanda mlima, unateresa, unarudi chini. Unajaribu, kuna kitu kinakufurja. Kuna stagnation, kuna barabara kumewekwa maji imemwagika, inateremka hivi. Kuna ile wimbo tunaimba, Yesu nitie nguvu, lize mwendo salama. Meaning stagnation, the spirit of stagnation. Karo, you cannot come it by your own. You need God. You need to be very prayerful. Iyo usianze kukata watu. Wewe mzee, ati kwa sababu huyu mama amenunua gari uweze kumlaani. Unamwona huyo mama juzi tu alikuja hapa. Hiyo ni spirit, hiyo ni Illuminati. Huyu hata mama venye namuonaga ni wa Illuminati. Wacha hiyo takataka. Enda omba, toka kwa hiyo spirit of stagnation. It is a spirit of stagnation holding you. Your car is already there. Kari yako wakati huyu mama alibarikiwa, tawo alibarikiwa. Because when the angel of blessing alikuja na akakuja na vitu zetu hapa. Danieli alikaa 21 days kujua ya kwamba mizigo yake imeteremshwa. Lakini kumbe ilikuwa imekamatwa na mfalme wa Persia. So most of us vitu zetu ziliachiliwa, manyumba ya makorofa, magari mazuri, ndoa nzuri ziliachiliwa. Danieli aliendelea kuomba. He went for 21 days fasting and praying. Ndio Mungu akateremsha Michael. Aende apigane na mfalme wa Persia. Vitu zikaachiliwa. Pigana. Enda kwa maombi, wacha na stories za kazi za kuomba maombi ya kiushenzi. Bana, naona huyu mama ananiangalia vibaya. Alafu niendesha gari kagu. Unajua gari kwa barabara haijuagi mahali kuna labda kulikuwa na tumaji na sikuwa nimeona, na huko kapande pale. Nakuja na kumijilia tumaji, unasema tutamuona mali anaenda. Mtaendelea kuniona mimi nilimwaga maji hapo. Hapana. Na mimi sikuwa na maji. Nilikanyaga barabara. Wewe ulikuwa unafanya nini hapo? Hai, unaanza kunikemea. Utakemea, utachoka. Na next time utanikuja na Range Rover. Bado ukikemea. Na wewe, hiyo hata unaogopa kuniomba lift kwa sababu unaona kama utaweka Range Rover chafu. Pray for that spirit to come out. It is a stubborn spirit. It is not an ordinary spirit. It is not just a spirit. It is a stubborn spirit. Haitambui wewe ni nani. Haitambui mafuta yako. Haitambui wewe ni na nguvu gani. But stubborn, it's as stubborn as it is. Pray and pray. That's the Bible is telling us. Omba, you need God. You need the connection of God. You need God to come into you so that you can be able to come out of it. Mungu mwenyewe ndiye aliwakuta. Akawaambia, you have stayed here for long. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because they had a connection with God. Walikuwa na communicate na Mungu. Walikuwa naongea na Mungu. Ndio Mungu akaona isi ilimo neshikalile muno lekedi deshialiti. You are in that problem you are in now. Not because you don't want to get out of it, but because the spirit of stagnation has eaten over you. Ndio kwa maana uko kwenye hiyo shida. And you need to pray and pray. You need to pray. Don't usirukaruke, usitoke kwa huyu nabii uende kwa nabii mwingine. Usiende kama Mungu amekuita hapa, tulia hapa. Ombea hapa, kuna breakthrough. Lakini sio utoke hapa uende kwa Beatrice, ukitoka kwa Beatrice uende kwa Divina, uende kwa Divina uende kwa nani? Uende kwa huyu uende kwa nani? You will die kwa sababu you be given different directions. Revelations zinakuwa tofauti. Mimi nilikuona, ukuona kwa ndoto yangu, nikaona mchungaji. Lakini huyu alikuona kwa ndoto akaona mwanamke na mtokosa. Na the same way you came to me, the same way you went to him. Interpretation na revelation ni tofauti.
Ina depend wewe ni wa wapi. Sasa utaenda kwa Rejo Maria uwakishiwe mshumaa 6. Hapo akutabirie. Utaenda kwa nani? Utaenda kwa huyo mwingine nabii mwingine. Ukikuja kwangu na mimi nitakwambia maneno yangu. Kutoka hapo unakuwa umechanganyikiwa. That is part of the spirit of stagnation. The spiritual immorality, because that is what they have killed. Unakuta mtu anakuambia nimeenda kanisa 20. That is spiritual immorality. Kama Mungu amekusugumusia, that is why I said you need to know, you need to seek God. David used to ask God, is it right I do this? Seek God. If you are coming to this ministry, uliza Mungu kwanza, is it right niingie hapa? Mungu atakuzugumusia. He's not blind. He's not man. God will tell you for sure go. Ndio huyu mzee wakati alikuja hapa, nilimuuliza swali ya kwanza, ni wewe umejilete ama ni kutumwa umetumwa hapa? Because kama ni yeye amejilete atatusubua. Akitakuwa mkora hapa tusubue. Na si kupenda kwake, because alikuja akiwa na agenda. Na naombaga hapa, naomba mtu wa hapa akae na mtu ambaye si wa hapa atoke. I don't want them. Kwa sababu blessing yako iko kwa Moiro na wewe umekuja kukaa hapa. Kiodo giko kilio kwa Moiro na wewe haha utitoge tugia na mahoya. Ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Direct this person. Be a prophet that will direct the people towards the right direction. Mtume kule anafaa kwenda. Wacha kukaa naye kwa sababu unaona labda anaendesha kagari kake. Utamuua, na ukimuua na wewe unakufa. Mtakufa nyinyi wawili. You be stagnated, both of you. Kanisa inaaguka, inakuwa na poor people in the church. Kila mtu, because you killed this man who should have been where anafaa kubarikiwa. Ndio hii kiti amekalia ikuje ikaliwe na mwenye hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is success. That is why church will grow. That is why you will have the right people who will understand your vision and they will go far. Praise be the name of God. But when you have sycophants, because kama huyu akuje hapa kwa sababu anataka kukua hapa, he will be a sycophant to me. Kwa sababu anataka kukaa hapa. Na mimi nitamfanya sycophant akuwe akini fuata. Nikiita jega na itika. Nikikohoa nasikia jega na itika for nothing. Nikukohoa. Okugagati amunene kwa sababu ni sycophant. But when you have people that are godly, that are seeking God, that are asking God, can we do this? Then you have people that will take you far. For you to succeed, surround yourself with people who are seeking God. Na ndio naonanga nafukuzaga watu. Mimi sikufuzagi kwa sababu sikupedi. Naweza kuwa tunakula na wewe, tunakunywa na wewe, lakini kwa bie toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ajabu Beatrice siku moja nikwambie kanyaga huko, uende huko. Kwa sababu ya nini? Nimepatiwa information nikaambiwa unafaa kuwa kwa waelimu. So lazima nikusindikize uende kwa waelimu, ndio uende upokee. Labda ukipokea huko Mungu atakwambia rudisha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudisha sasa huko. Nilikuwa nataka uende uchukue, urudishe. Lakini nimekustikia na karo. Na wewe ni wagire guthi kwa waelimu kugera ri. Hiyo itatolewa na nani? So you must understand and you must help people to get free. When Paul and Silas was praying, wakati wakiwa ndani ya korokoro, all doors opened. Hallelujah. You must seek to pray to God and all doors will open. Not one door, every single door. Na minyororo ile imekufunga itafunguka. When God comes, akiingia in the right time, in the right position, in the right moment, everything will open. Kila kitu itafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you have sex dreams and when we have dreams about eating and dreams about animals, then you know you are in stagnation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kuota about sex, uko na mama fulani, uko na mwanaume fulani, then there is something wrong in you. Ukiota kuona wanyama wanakukibisa, wanyama wanakufuata, there's kuna kitu ambayo ni mbaya. Go pray about that. And this spirit ya stagnation, it is not any ordinary spirit. That is what I want to nasisitiza hapo. Si spirit ya kawaida. Si spirit ambayo utaiambia pepo na kanyaga. Atenoga na kanyaga na hiyo ipo na kanyaga ina Beatrice okay. Ina kwa telephone. Hata kuna mtu anajua hiyo. Muimbi. Hii wanakanyaga shetani. Na kanyaga yako chini ya chini na kanyaga. Hiyo spirit si yako kanyaga. Hiyo soro itaisha na utakosa kiatu kingine. Wacha kukanyaga. Wacha kukanyaga. Enda kwa maombi. Ngangana, enda kwa milima. Enda Katoroni, enda Heaven's Gate, enda kila mahali. Usiende kwa manabii. Seek God. Seek God.
Nenda umejua, uangalie maisha yangu venye iko. Mimi sijai move, nikijaribu kumove hii kitu inarudi. Nikijaribu kwenda hivi haiendagi hivi. You don't need a munabii. Niweza kumenya munabii. Ati nwagorire we na tukutuku yaku ure wathukuma 15 ri igathuka ikaria 20. Ndirani ndi munabii? No, you need to seek God. Nenda kwa Mungu. Nenda ujue ni nini. That is the spirit of stagnation. Wakati unajenga kanyumba kamefika mahali, unasikia mgonjwa fulani umetokea. Ile pesa ungemaliza nayo imeenda. Basi, unahitaji munabii? Hauhitaji. Wakati unaenda kupatiwa promotion, unasikia kumetokea disaster in the company. Company imecollapse. Do you need a prophet? No, you don't need a prophet. You need to go on your knees. Ujue this is the spirit of stagnation. Wakati umejipanga, unasikia kuna kitu imekuja, imechukua pesa yako yote. That is, you don't need a prophet. You need to connect yourself with God and pray seriously. Uombe. This is about praying. I'm beseeching you, my brothers and my sisters. It is about praying. About praying for you to come out of the spirit of stagnation. About praying in this church for us to come out of stagnation. For me to come out of stagnation, I need your prayers. I need my prayers. I need you to pray for me. Ndio niweze kutoka kwa stagnation. Na mimi niwaombe na nyinyi mjiombe ndio tuweze kutoka. Si kwenda kutafuta manabii. Hii spirit ya stagnation haitaki mnabii. Haitaki. Inataka ujiangalie. Ujifanye grafu yako. Hebu fanya grafu yako, chora kwa hewa. Chora grafu yako ya maisha. Hebu nione kila mtu chora. Inua kidole yako juu. Jichore, nataka kuona venye imeenda. Genuine, fanya grafu yako venye maisha yako. Hebu fanya kwa salata nione. Bas, don't need a prophet. You need to kneel down. Hebu chora yako. Wewe unahitaji hata uende ukaishi kwa Mungu. Wewe chora yako. Niadira. Enda uchore graph yako. Ukiichora the way itakupeleka. Go to God. Go seek God. Go pray. Fast and pray. That is the only God will come and will rescue. He came, the children of Israel. It is God who came for them. They didn't go for God. It is God who came for them. Praise be the name of God. Bwana Yesu asifiwe sana. It is God who will come for you in that spirit of stagnation. It is not you. It is not this other one. Because it is only God. Atakuangalia juu ya kai wewe ni hapo ile mno. Karibu iweleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, Mungu afungulie ufunuo wa kujua ni spirit yapi imekukamatia wapi. Because the most important thing ni kuunderstand hii spirit imenikamatia wapi. Kwa sababu kuna wengine wamekamatiwa kwa mguu, kuna wengine wamekamatiwa kwa johora, kuna wengine wamekamatiwa wapi. You need to understand. First before you start praying, understand hii spirit imenikamatia wapi. Ukijua imekamatiwa hapa kwa johero, sasa hiyo pray hapa. Wekelea mkono na hata ukiweza ekelea mguu yako hapo imekamatia ikuache. Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila waliomba wakiwa wapi? Milango ya gereza ikafunguka. Waliomba wakiwa wapi? Wakiwa ndani ya gereza. Hapo ndio walikamatiwa. Milango ya gereza ikakatika, milango ya gereza ikafunguka, manyororo zote zikafunguka. Hapo wakiwa ndani, they prayed a prayer for redemption. That is when you will be able to understand what kind of a prayer I'm supposed to pray. What kind of a direction, what kind of sacrifices I'm supposed to give, what kind of offering am I supposed to do, where am I supposed to be, what am I supposed to do. You'll be able to be free. You'll be set free in Jesus' name. Praise be the name of God. I declare to you tonight that the God that liberated the children of Israel from Egypt, may he come to your life tonight as you will liberate you. Akutoe kwenye minyororo ya kufanya kazi ngumu isiyo na mazao, ya kuishi kwenye familia isiyo na mazao, ya kufanya biashara isiyo na mazao. Kutoka sasa, I declare and decree, I prophesy to you that from today, that chain, that door that has been withholding you from your promises, may God break it in the mighty name of Jesus Christ. Let me give you some 3 ways or 4 ways. Repent from your sins and the rebellion.
repent from your sins and rebellion. That's step number 1 for you to come out of stagnation. Most people who are stagnated, they are rebellious. Ni watu ambao ni rebellious. Watu ambao hawataki kuambiwa, wanajiambiaga kila kitu. So that is a sin. That's what the Bible says. Repent from sin and rebellion. Number 2, surrender your life completely to Christ. Not halfway. Surrender your life completely. Give yourself to God. When this man called Daniel was praying, he surrendered to God. Alijipatiana kwa Mungu. He surrendered. He fasted. Ndio nasikia kuna Daniel's fast. He fasted for 21 days, surrendering in totality to God. That is when God came and rescued him. So surrender in totality. This church, I want you to surrender in totality, and you will see the redemption that God will bring to us. Deal with unbelief. Deal with unbelief. If you have the unbelief that this might not happen, this will happen, this will not happen, because in you uko na spirit ya kuona ni kama hiyo kitu haiwezi kufanyika, that God will not fight it for you, that God will not make it for you. That is an unbelief. Amekutengenezea kazi, yuko hapa. That God ambaye alikutengenezea kazi unamwamini, lakini Mungu ambaye anakuambia toka hapa enda hapa umwamini, that is an unbelief. Bwana Yesu asifiwe sana. The same God that started with you, it is the same God. It's only that amekuwa akikulisha kulingana na mdomo yako. Hallelujah. Sio kama unanielewa. Huyo Mungu ambaye amekwambia sasa songa, ni yeye mlianza na yeye, lakini alikuwa nakupatia na kale kajiko kama sukari. Sasa amepanua, amekwambia panua mdomo, kijiko kikubwa. Sasa amechukua ile serving spoon ndio anakukulisha nayo. It is the same God. Ni venye ameona umekuwa. Ulianza kukula matanuko zetu kwa kasarata. Si ulikuwa unakula hii? Sasa unaweza kukula. Lakini ulikula. Sasa ukikula unaona kama utakufa. Mbona ukukufa siku hiyo? Ilikuwa matanuko. Hiyo ndio inaitwa unbelief, kutokuamini. That this is the same God that took care of me. It is the same God taking care of me. It is the same God that has prophesied. This is the direction I'm going. Take the step of moving. Get out of unbelief and move forward. Then this is another one. Deal with this kind of unbelief. Ndio iliua wana wa Israeli wakiwa jangwani. All of them, they died because of unbelief. All of them. Tell your neighbor, I don't want to die in the wilderness. Prophesy to your neighbor, do not die in the wilderness. Prophesy to your neighbor. Mwambie, in the name of Jesus, you will not die in the wilderness. Thank you, Jesus. And the other one is, pray against anti-promotion. Pray against anti-promotion. That is it is encamped in witchcraft. Pray against any spirit of witchcraft. And the worst witchcraft that you must pray against, it is you. Mchawi yule mkubwa unafaa kuombea akufe ni wewe. Kwa sababu watu wote wa Kristo karibu wote ni wachawi. Unajiroka. Kwa sababu wakati unasema umekosa kukunywa chai leo, umekosa lunch leo, jioni umekosa sapa, alafu unasema kayaliogete ine. Hapo hakuna Mungu. There is no God. That is witchcraft. Hiyo ni urogi. Nenda utafute Mungu, muulize maswali. Ni kwa nini Baba umeninyima chakula? Nimefanya makosa gani? Ukikosa ni Mungu amekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo uombea uchawi, na wewe ndio mchawi na bwana unaanza kujiombea. Uondoe uchawi ya mdomo yako na ya macho yako, kuona huyu unamuona ni kama amekushida. Kuona huyu unamfikiria hiyo na masikio, uchawi hiyo ingine iko ndani ya masikio. Pray. Ati ndukaragerio ndeto ndukaiguage ndeto njuru negative. Ati ukireo unaenda kuigua ni negative, wewe murogi. Kama unaenda kumenya unataka kujua fulani na fulani alifanya nini jana, kai tulikuwa huko, ile kitu ile aibu tuliona hapo, tuache nokile. Wewe ni mchawi. Kama umefungua masikio yako isikie hiyo, wewe na huyu anakuambia wewe ni mchawi. That is what has caused you to suffer. Pray against it. Once you pray against that spirit, then God will promote you and He will give you promotion. Pray against
Placenta manipulation. Pray against placenta manipulation. Placenta ni nini? Ni mkonyo. Kitovu, mkonyo. Pray against ile kekonyo imekushikanisha na watu ambao ulijishikanisha na wao, about forever they speak in your life. Kuna watu wanaogiaka kwa maisha yako kwa sababu ulijishikanisha na wao. Hii konyo ilishikana, tukashikana. Hiyo watu, kuna watu kwa maisha yako, alikuwa bwana yako, alikuwa bibi yako, alikuwa mfanyikazi wako, alikuwa prayer partner, alikuwa whatever. Hawa watu, pray for them. Kata hii the umbilical cord, the Ezekiel 16. Soma kitabu ya Ezekiel 16 verse 1, hapo utaona. Wana wa Israeli walikuwa nakatwa na wanapakwa chumvi, kutenganishwa na mambo ya zamani. Kutenganishwa, gekonyo ni connection. Ile connection uko nayo. Ulikuwa na nani? Sisi tulikuwa na wewe kwa Mogeke, si ndio? Tulikula viapo, si ndio? Hiyo ndio placenta. Kama hujakata uende ukate, kwa sababu hautafaulu, kwa sababu ile roho iko ndani yako ni ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa msherati, nilikuwa nafanya hii na hii na hii, nilijishikanisha aje. Sasa hiyo lazima nikate, ndio nitenganishwe, nikuwe free. You pray against spirit ya wale watu mshawahi kuwa na huduma na wao, wale walikufuka, ile maombi mlifanya na wao ya kufukana, you have to cut it. Bwana Yesu asifiwe sana. Deal with foundational problems such as collective captivity. Foundational, izile familia mumetoka, za baba yako alikuwa mugaga, shosho yako alikuwa murogi, nani alikuwa mulevi. Hizo foundation, hizo vitu za kwenu, hizo za mama yako, hizo za baba yako, hizo za guka na akina shosho, when you pray against them, you destroy them, they will set you free from captivity. Kwa sababu kuna watu hapa ni madhabahu imetufunga. Kuna watu hapa tumefungwa kwa sababu shosho yetu alikuwa mchawi, alikuwa mugaga. Hiyo kitu inalipukaga. Nikikuja kanisani kilipuka, inanilipukia. Nikianza kuandisha kabiashara kadogo kanalipuka, kanaaguka. Kwa nini? Kwa sababu ya ile foundation. Maana aliinua madhabahu kwa ile shamba tunakaaga. Sasa nikitoa sadaka hapa inarudigi kule. The reason of sadaka is to connect you with the altar spiritually. If the altar that is speaking in your life ni ile ya shosho yako, ukitoa sadaka hapa italipuka huko kwao. Kwa sababu walikuwa natoa sadaka ya busi, wao wametoa ya pesa, lakini sawa na ile ya busi. Juu kama mnielewa hapo. Kama guka yako alikuwa natoa sadaka ya busi na hauja disconnect na guka yako, ile sadaka utatoa hapa haitafanya kazi hapa, itafanya kazi huko. Mimi wakati nilitoka Mogeke, wacha niwapatie story ndio munielewe. Wakati nilitoka Mogeke, siku disooni Mogeke, nilienda kanisa, tukakutana na mama mwingine kwa stairs. Akanipenda tu, akaniweka kwa ofisi yake, tukakaa huko. Nilikuwa na ubaya sana, mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku moja Michuki akanipigia simu, akaniambia tunataka kusaidia hawa vijana wenu waache ukora. Akaniuliza ni nini tunaweza kufanya. Kwanza aliniuliza, mkipatiwa magari yenu mtaachana na magari za wenyewe? Nikamwambia sawa. Akaniidify kampuni nyingine hapa inaitwa City Builders, itujengee matatu hizi hapa, hii block hapa, hiyo iko hapo juu. Nikatumwa huko, wakasema watakuwa wakifanya production ya gari 5 kila mwezi. Nikaenda town, nikaenda kwa Michuki, nikamuelezea, ni wakaweka kwa account 500 million, account ya Equity, ndio tuende tutoe huko, pesa inatumwa huko, gari inarudishiwa, tunapatiwa. Then the day of going to sign, it was on a Thursday, I remember. Nikapigiwa simu Wednesday na mayor wa Pretoria. Nikapigiwa simu, mayor wa wapi? Ni rafiki yangu sana. Akanipigia simu, akaniambia you are needed. Kuna shamba ninakuaga nayo huko mahali panaitwa Sun City, Luxembourg. Sasa akaniambia kuja, kwa sababu sasa hii ndio tunapatiana mashamba, ndio na grants, zinaitangwa grants. Kule ni watu, mtu anapatiangwa shamba na serikali, unalima, wanakupatia bego na kila kitu. Niko na hapo shamba ya hapo. Usiniangalie vibaya. I'm international, lakini I don't keep telling people. Sasa mayor amefanya nini? Mayor akaniita na akalipa tiketi na akaniambia catch the next flight. The next flight ilikuwa Thursday morning. Sasa mimi nikajua wacha niende, kwa sababu aliniambia you can go and the following day urudi. Mimi nikaingia Wednesday morning
Nikaenda kwa sababu nilikuwa najua by the following day morning nitakuwa is 4 hours kufika Johannesburg. Niende nisaini na nirudi. Nilipofika huko Johannesburg nikaenda Pretoria. Nikaambiwa nenda kwa hoteli, mayor ameitwa na President Becky. Bwana Yesu asifiwe sana. Mayor alirudi kutoka Johannesburg the 3 days later. Na aliporudi aliniambia akasema, you should not have come. You have realized hata haungekuja, ungetuma tu signature yako. Kumbuka Thursday jioni ndio tulikuwa tuenda tu sign pesa 500 million na Michuki kwa ofisi ya Michuki. Tukiwa huko South Africa nikatafutiwa ndege ya kurudi Friday jioni. Kufika hapa nikaambiwa tumekutafuta jana tukakosa, tukatafuta yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikutafuta tukakukosa, tukatafuta nani? Yule mwingine. Harambee House iko wapi? Iko town, Harambee Avenue. Opposite kuna nyumba kubwa inaitwa KICC. Hapo chini kuna mkahawa inaitwa Tintin. That morning huyo mwingine na wenda wasibu yake alijikuta akikunywa chai hapo. Hiyo time ya kwenda kusaini. Alijikuta, si kuitwa, alikuwa ameitwa, alijikuta akikunywa chai hapo. Alafu walipompigia wakamuuliza uko wapi? Akasema niko hapa Tintin. Akaambiwa panda juu ghorofa ya 13. Na mimi nimeenda wapi? South Africa kusaini. Si kusaini, nilirudi. Unajua nini nilifanyika? Wakati nilitoka, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilitoka, niliachia mtu madhabahu. Hiyo madhabahu iko hai. Hawa watu walikuwa wanataka kufinance watu wa hiyo madhabahu. Na mimi nilitoka nikaingia kwa Harrison Ng'ang'a. Kwa hivyo I'm not directly allowed to benefit from this altar because I'm outside the altar. So the altar cost the owner who sacrifices akuwe karibu. Alipatiwa 500 million. Nakutananga na yeye na magari zikitembea kwa barabara, ma VX zile mpya. Na mimi niko na kang'ombe kangu hapa. Hiyo ndio power ya madhabahu. Disconnect from those altars. Once you disconnect from the altars, your channel will be created. Now I created a channel that went to the owner. Ndio nakutanga unadhokoma shetani anakuja anachukua, kwa sababu kuna connection yako na madhabahu ya kishetani, ndio lazima wakuje wachukue. Hallelujah. Sio kama mmenielewa hapo. So you must be able to disconnect yourself so that God can create your channel. Blessing comes out of the altars, not maombi. Kama tungekuwa blessing inatokana na maombi, hatungekuwa na maskini wengi kanisani. It is about the altar. The altar will determine which direction. Ndio naona familia ya Kenyatta, they are dictating kwa sababu wamejenga altar. Unaona pale KICC hapo katikati? Acha niwafundishage maneno. Hapo KICC katikati nani amekaa hapo? Ni Mzee Jomo Kenyatta. Ameangalia parliament. Upande huu uko upande ya Harambee House na Sheria House. Upande huu iko na City Hall. Upande huu nyuma yake ni koti. Ndio naona anadigida huyu kijana. He is the one holding. Madhabahu ya finances imeshikiliwa na familia ya Kenyatta. Madhabahu ya power iko pale Uhuru Garden, ile kiwanja ya Uhuru. Ile inaitanga hii hapo Serena hapo chini. Hii wamejenga, wamefesi vizuri. Inaitwa ate? Inafikana na Uhuru Park ni hapo Serena hapo chini. What do you call it? Uhuru Garden? Hapana, garden ni ile. Uhuru Garden ni ile. Central Park. Central hapo kumejengwa gadhibo ya Moi. Hiyo ni madhabahu. Hiyo gadhibo si gadhibo, hiyo ni madhabahu. Ndio uliona wakati Moi alikufa, Uhuru alimake sure ameteremshwa kwa gadhibo yake, na Uhuru alikuwa anatembea mguu, because that is where he got his power from. Bwana Yesu asifiwe sana. That is where he got his power from, and you can go there now. Kamejengwa ni pazuri because alikuwa anajengea madhabahu isitoke, na kuna kama mtu kingine kamekuja kamechukua hiyo madhabahu, kamebomoa, kamedhigidwa. Umesikia ni watu wa jeshi walienda kuambia Chebukati, don't declare this, declare this. Akamwambia hapana, tumefanya hesabu iko hivi. Akaambia sisi ndio tumekwambia usideclare huyu, udeclare huyu. Chebukati akasema ni uweni, nitafanya what is right, because Chebukati God used him.
Hallelujah. It was a coup, ilikuwa mapinduzi. Hata sasa wanapaga. Obea Kenya, hata sasa wanapaga. They are at high stage. High stage iko juu sana. Kutoka kesho wanaanza maandamano Kibera. Ni kesho kutoka kesho mtaanza kusikia tu skirmishes. Tumeandamano, tumeenda hapa. But God will win this battle. This is a godly battle. God is snatching this country from the hands of those altars. Hizo manini zitabomolewa. Hizo ma altars mnaona zitabomolewa. Mulisema unajua walingangana constitution nikasema usikuwe na noti imewekwa picha ya mtu, lakini walihakikisha picha, wakasema haweki picha, wanaweka ile ya sanamu, lakini ni ya nani? Kwa sababu yeye ndiye ameshika madhabahu ya pesa. They control the economy. The Kenyatta family, the Moi family, they control power. Alafu masses ile kuvuta uvuto wa watu imekontroliwa huko Bodo. Ndio amejeka madhabahu huko Bodo. Ndio unaonanga hiyo mzee akikuja hapa. Unaona hapa hakuna mtu sahihi. Akuja simame tu pale. Ya hapa mpaka huko chini kutafurika. From nowhere unakuta watu wanakuja from nowhere. Power is controlled by altars. Business, financial kutajirika, kuwa successful, you must go downward in your family. See whether kuna altars ambazo zina control your family, ambazo zimewapelekea kuwa poor. It is not a matter how you pray. Ati pesa ikuja, haitakuja. You must be able to destroy. Kama kwenu kuna altar ya poverty ambayo imeshirikishwa na uganga, wachawi na vitu zote, you must break it for success to come. Tusimame na miguu yetu. Then finally, barricade your life with the blood of Jesus. Barricade, jifunike tu na blood of Jesus. Once umefanya hiyo yote, umefunja hizo madhabahu, hukosaki kazi kwa sababu ya ati ni kazi hakuna. Kazi yako iko. Karo, kazi yako iko. Promotion yako iko. Mahospitali mimi niliona na macho yangu na kwa dream. Niliona uko na hospitali 3. No madhabahu kuna makwanyi matigekoreka. Wonekorogo na negative mind. Gwagako higora thene. Gwagako tigawira yekia. Kashaka yekia. Speak to those altars. Set yourself free. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. How many of you are blessed? How many of you are blessed? May God of heaven, the God of Joshua, the God of Elisha, the God of Moses, the God of children of Israel, who liberated the children of Israel, may he liberate you from the yoke of poverty, from evil and the demonic powers, that you may come out, that you may win this victory in a mighty way. Amen. In Jesus' name. Amen. God will set you free. Amen. What I want to tell you, enda ujifanye hiyo grafu nimewaambia, mchore. Ukichora hiyo grafu na kalamu, sina kidole, na kalamu, uchore mwaka hii yote. Umesikia Belita? Uende kwa nyumba, uchoe kwa kalamu, uchore grafu yako, uone benye naenda. Utafute namna ya kuvuja. Hiyo ni madhabahu. Ukiona grafu yako ya utoto yako yote mpaka saa hii uko hivi, uone venye kavu inaenda, ilienda ikaenda tena ikarudi hivi, kuna madhabahu inazungumza juu yako. You need to destroy it. There are people here I know, they are multimillionaires. Watu ambao wanafaa kuwa na business empire, lakini they are poor because they are being held. Mtoto yako alienda wapi mami? Hujui? Na hiyo si mtoto alikuanga hapa? Hajapotea? Hajapotea? Mpatie siku 3. Hajapotea? Utampata tu, sijali. Ino tu mikono yenu juu. Beatrice nige. Wastahili